jumuisha Mohamed Ali Songa hapa karibu. Kwa sasa wewe ni mbunge wa Nyali, lakini tueleze unamfahamu vipi Mwai Kibaki marehemu na kuondoka kwake? Kwanza natoa rambirambi zangu kama mbunge wa Nyali, familia yangu na wakazi wa Nyali. Mwai Kibaki alikuwa ni mtu speciali. Alikuwa ni rais ambaye anajulikana na watu wengi kwa sababu ya historia yake ya kazi. Aliweza kufufua uchumi wa nchi, aliweza kulinda maslahi ya wananchi na alihakikisha chakula inapatikana kwa wananchi katika bei nzuri. Bei ya petroli, bei ya chakula, wakati wa Mwai Kibaki maziwa ilikuwa kila mahali, bei zilikuwa chini sana. Na mimi namkumbuka kama rais ambaye hakuwa na ubinafsi. Nikiwa mwanahabari, nilipokuwa nikifanya makala ya Jicho Pevu, aliweza kunitunuku. Nilipata award ya Head of State Civilian Award kutoka kwake Emilio Mwai Kibaki. Hakuwa na fitna na chuki na wanahabari. Alikuwa ni mtu ambaye wakati ambapo mimi nataka kuvamiwa ama kufanyiwa kitu fulani, alikuwa anapenda kusema wachaneni na huyo kijana afanye kazi yake. So na alikuwa mtu wa maana, na sidhani kama katika marais wale wote waliweza kutangulia na aliyepo sasa, sidhani kama kuna mtu amefika hapo kwa Emilio Mwai Kibaki. Alafu upande wa maendeleo hususan katika kisiwa hiki cha Mombasa, ni yapi ambayo unaweza kumkumbuka nayo hususan katika baadhi ya mageuzi katika ya SGR? Mambo mengi walikuwa wameyafanikisha ambayo yangekuwa tofauti na yale tunayoona sasa. Na ukiangalia Kibaki, wakati wa Kibaki hakukuwa na ubinafsi, mauaji ya kiholela, hakukuwa na dhulma katika hotel industry. Wa ile independence ya kufanya vitu mbalimbali. Hakukuwa na kilio sana. Wajua hana mambo mengi na mtu. Na Kibaki alikuwa ko, licha ya kuwa rais wa jamhuri, alikuwa tuangalia watu wengi sana na alihakikisha haki na usawa inaenda. Pia atakumbukwa kama rais mcheshi. Alikuwa na mambo yake ile ya mavia kuku, pumbavu, twanga ya kofi. Alikuwa anajulikana na ucheshi wake na watu hawangeliweza kumfokea kwa sababu ya umri wake, heshima yake, hikma yake ya uongozi. Kwa hivyo yeye alikuwa tofauti sana. Na kando na hayo, upande wa siasa, labda amekuwa katika ulingo wa siasa pamoja na uongozi na hususan katika masuala ya wizara ya fedha, unamkumbuka na nini? Katika siasa nitasema alikuwa mwanasiasa mtulivu na mwenye subra. Nakumbuka akiwa katika Democratic Party nilikuwa shuleni. Akiwa katika Democratic Party nilikuwa kwenye shule, nilikuwa nafuatilia siasa yake. Ukiangalia historia yake akiwa makamu wa rais, nikiwa bado mdogo pale, akiwa makamu wa rais, na subra aliyeweza kuvumilia kwa muda fulani mpaka yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mwisho kabisa, umejifunza nini? Kwanza kabisa alistaafu katika njia ambayo haieleweki. Nikisema haieleweki inamaanisha alistaafu kimya kimya. Hakusema huyu ndio tosha, huyu ndio si tosha, hakusema lolote. Pili, katika kustaafu kwake Kibaki tunamkumbuka kwa moyo wetu. Hatumkumbuki kwa majumba ya kifahari ama barabara ama nini, twamkumbuka katika moyo wetu kwa ile kazi ambayo tunafanya. Leo ukipita kama ni barabara ya Thika Road haina jina ya Kibaki, lakini utasikia tunasema Kibaki alitengeza. Ukizungumzia uchumi utasikia Kibaki alifufua uchumi. Kibaki mengi wakati wake. Kwa hivyo tutamkumbuka